السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ndugu yangu Muislam, wewe mwenye iman ambaye kwa pamoja huwa tunashiriki kwa pamoja zoezi hili tukufu la kuwasaidia mayatima, kama ilivyokuwa katika Ramadhani zilizopita, kila Ramadhani huwa tuna zoezi la kukusanya sadaka, kwa maana kwa ajili ya kupata vyakula, vinywaji pamoja na mavazi tutakaowakabidhi watoto mayatima, na wao wakashiriki vema katika hali ya furaha katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Zoezi hili kwa mwaka huu pia linaendelea. Tunalianza mapema kabisa tangu Ramadhani hii mwanzoni kabisa, ili lengo letu ni kwamba mpaka kufikia Ramadhani ya 27 basi tuwakusanye wale watoto mayatima, alafu kisha tuwagawie vile vyakula pamoja na vinywaji ambao vitawastahiki wao kuweza kupata. Lakini pia lengo kubwa ni kuwa tunataka tushiriki pamoja na dua, yani watufanyie dua kwa kile ambacho tutakachokitoa. Watu tuna shida, tuna matatizo, tuna mambo yanatusumbua katika maisha yetu. Wakati fulani tunahitaji japo amin za wale watoto mayatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalul a'mali ba'da al-fara'id idkhalu sururi, ahabbul a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhalu sururi 'ala al-muslim. Matendo yanayopendeza na kuvutiwa na Allah baada ya mambo ya wajibu ni kuingiza furaha katika kifua cha Muislamu mwenzako. Katika mwaka huu Ramadhani ya mwaka huu 2024, zoezi ambalo tutakalolifanya ni kukusanya sadaka, kukusanya vyakula, vinywaji pamoja na mavazi, na kuwakabidhi watoto mayatima ile Ramadhani ya 27 inshallah, na kisha watu waombe dua. Kwa hiyo wewe namna gani utaweza utashiriki katika dua hiyo? Kushiriki kwako katika dua hiyo tunahitaji mchango kutoka kwako, at least angalau shilingi 20,000 pesa kitanzania, ambayo hii utatutumia katika namba zetu za simu au utatuletea moja kwa moja mpaka madrasa kwetu inshallah. Kisha na wewe jina lako litaingia katika orodha ya wale watakaoombewa dua na hao watoto mayatima. Lakini pia unaweza ukatoa zaidi ya hapo, maana yake unaweza ukatoa zaidi ya hapo, zaidi ya 20,000 kadri ya uwezo wako. Lakini pia inawezekana ukatuletea mavazi, maana si pesa peke yake ndio tunapokea. Tunapokea mavazi kwa maana ya kanzu za watoto, kofia za watoto, hijab za watoto wa kike, na baibui za watoto wa kike kadhalika. Na vile vile tunapokea vyakula kama mchele, tunapokea mafuta, tunapokea vitu vinavyoambatana na chakula hiki inshallah. Lengo ni kwamba mwezi 27 Ramadhani tunawakusanya wale watoto, tunawakabidhi vyakula vyao, na wao wanatuombea dua, Allah tufanye wepesi katika mambo yetu inshallah taala. Dua hiyo pia nitakuepo mimi na watakuepo vijana wangu wa madrasa, ambao na wao pia ni wasomi masuala ya dua kichanganyikana na watoto mayatima. Wote tukitikia, tukinyanyua mikono na kuitikia dua, na Allah atatufanyia wepesi. Sasa inawezekana huko hapa Tanzania, kama huko hapa Tanzania huko ndani ya mikoa hii, unaweza kufika ofisini kwetu kwa namna ya kuleta mchango wako au kuhudhuria siku ya tukio, basi njoo. Sisi tunapatikana Mlandizi Kibaha, mkoa wa Pwani. Yani ukipanda gari lolote unapotoka, panda gari linalokuja Mlandizi. Ukifika Mlandizi, basi utachukua pikipiki, utakuja moja kwa moja nyuma ya kanisa la Akuzamu, ndipo kilipo kituo chetu, na hapa utaonana na sisi inshallah taala. Na siku ya kushiriki, basi mwezi 27 mapema kabisa asubuhi tutakutana na watoto mayatima kwa ajili ya kushiriki dua hiyo na kisomo hiko kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama uko mbali nje ya Tanzania, maana yake utatuma mchango wako, kisha sisi tutakuandika majina yako, na siku hiyo tutakutilia nia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia ya kwanza, wasiliana na sisi kupitia njia ya WhatsApp. Nambari za simu ni 0657 990 471. Njia ya pili, tupigie moja kwa moja simu, kwa maana ya kutumia namba hii ya Airtel ni 0692074649. Na njia ya tatu ni kutuma mchango wako. Kama huwezi kutufikia kwa haraka, mchango wako utume kupitia nambari ya M-Pesa 0759828410, na jina litatoka ni Mustafa Jumanne. Lakini hakikisha unawasiliana nasi kwanza, alafu kisha ukatuma mchango wako, na wakati fulani unaweza ukatueleza haja yako, shida yako, ili kusudi tukakutilia nia kulingana na haja na shida ambayo inakukabili. Ila ukitaka kutuma chochote pia kadhalika, tunapokea inshallah taala. Msambazeni mwenzako video hii, mtumie mwenzako ambaye unahisi kwamba na yeye ana moyo ule wa kutoa na kuchangia kwa ajili ya masuala ya khairi. Jina langu naitwa Sheikh Dr. Hudhud, amiri wa Majlisul Adhkari Mlandizi.